tumefika mahali ya bapo, mambo ya kifo, mambo ya damu, imekuwa ni lugha ya kawaida katika Jamhuri ya Kenya. Watu walikufa Shakahola, hata mmoja wa serikali hakuenda. Baba kukaribia, akafungiwa. Na watu maiti zinafichuliwa kila siku. Imeenda maelfu na maelfu, na hata hatuambiwi ni nini kinachoendelea huko. Kwa sababu katika hii serikali, kifo, damu ni kawaida. Tumepoteza zaidi ya wa Kenya, sio 72, kwa sababu mimi niliambiwa na mtu ya kwamba ile siku ambayo Brian alienda, na mimi sidanganyi, mtu kutoka Kenyatta National Hospital, kwamba maiti karibu ya 100 ilibwagwa huko na polisi hiyo siku moja tu. Si tunaambiwa hizi figures ambazo tunaona hapa, lakini kati ya hizo vivo vyote hatujasikia serikali hata ikisema pole kwa Wakenya. Hiyo ni serikali ya aina gani? Unless tunaabudu shetani. Vivo kama hivyo, bendera ya taifa ilikuwa inastahili kwenda nusu mlingoti. Wakenya wamekufa. Lakini baada ya hizo vivo, wale ambao waliua Brian kama askari wanapadishwa vyeo. Wanaambiwa asanti kwa kuua Brian. Asanti kwa kuua Mkamba, asanti kwa kuua Mjaluo, asanti kwa kivo kwa Mbaluya wa Kisi na wale wengine. Kwa sababu tumepewa viongozi ambao ni dragons. Wao mateao ni damu. Alufu ya hewa yao ni alufu ya damu. Wakenya hawezi kufa na wengine wanachangilia kule central, wanakula mchele na nyama. Kifo cha Mkamba, kifo cha Mjaluo, kifo cha Mbaluya, kabila yeyote, ni kifo cha Mkenya. Na huwezi ambia Wakikuyu washelekee wakati wenzao Wakamba, Wambaluya na wengineo Wajaluo wanalia. Huo ni mnafiki. Na hivyo divo tunaambiwa sasa. Gachagua anatembea Central Kenya akijipiga kifua, Brian amekufa. Naibu wa rais, mtoto wa Kenya, tushangilie Brian amekufa. Sisi wa Kikuyu, sisi tumesema sisi ni wa Kenya kama wa Kenya wengineo. Kwa Kikuyu kuna jaa kama ile jaa iko mahali pengine. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba hiyo mambo ambayo inaendelea, wa viongozi ambao wanakaa kama dragons, we are not part of them. Wamesema tukijitokeza tena watatua. Baba ameweka meza ya mazungumzo, na tunamshukuru kwa sababu si zote kama vinala wa Azimio tulimchagua Kalonzo Musyoka kuwa kiongozi wa mazungumzo, kwa sababu tunampatia heshima kwa vile ambavyo ameunganisha hata nchi zingine. Wamesema wanaendelea kujipiga kifua. If they have had rainers, sisi tuna had rainers wabaya. Akina Wajakoya na wengine ni kunyamaza tu, tunanyamaza. Hawa watu wakileta funjo, baba, hiyo kitu ifunge. Na vile tulikuwa tumesema, hii Kenya, kama kuna wengine wanamwaga damu ya wengine, igawanywe, au wanajita kampuni, wapewe kampuni yao, sisi tuude serikali yetu, serikali ambayo itamulida mwananchi wa kawaida. Hatuwezi kuwa kwa serikali ambayo inatuua. Kwa hivyo baba, hii mambo si mchezo. Hiyo chapter ya mazungumzo ikiisha, we tuite, tutakuunga mkono, Umoja wa Mataifa unakubalia, tuweke serikali ya wauaji na serikali ya wanadamu. Mwisho tena tunaungana na familia, kile ambacho tunaweza fanya
tuko tayari kama Azimio, na pia ni mshukuru